wezi anazopambana kule na hao wezi wa madini hapa na hao mafisadi, tutapambana na nyinyi barabarani. Nitahakikisha kabisa maisha ya watu yanakuwa salama. Unamtoa mtu salama na kumfikisha nako kwenda. Mheshimiwa Rais anatumia kauli zake, si kama mnamuelewa. Sio kutaka kufuata sheria. Sasa na mimi nasema kwa nyinyi madereva msiotaka kufuata sheria, katumia maneno matatu. Kamata. Utawakamata katika sehemu yoyote kutoka point A mpaka point Z. Yule askari yuko hapo aliyepo. Unamwona huyu askari? Huyu ni askari huyu. Hatutawavalisha sare. Natafai, ukimwona hivi unafikiri ni ustadhi anakwenda msikitini. Ukiangalia hivi unafikiri sio anakwenda kwenye mchezo wa Manchester. Kumdhani huyu, lakini ni askari. Na wewe tumekamata hapa, lakini ulikamatwa huko nyuma ulikokuwa umekwenda mwendo kasi. Hakuna cha onyo. Hii ni vita, na hii vita itakuwa endelevu na haitamwacha dereva ambaye hakifuata sheria. Aratio huya, kamata huyu, weka mahabusu mahakamani. Akitoka huko fungia leseni. Huya, hii leseni nafungia hii. Nina uwezo kisheria, nimepewa uwezo kisheria kufungia hii, na hii nafungia. Huyu hana kazi, akatafute kazi nyingine. Ni kwamba sasa hivi tunapambana na madereva wasiozingatia sheria. Madereva ambao wamekuwa ni chanzo cha ajali. Ajali ambazo tunakufa na wanatujeruhi. Hatuwezi kuendelea na hali kama hii. Mimi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, mimi ndo nimeteuliwa hivi karibuni. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitakachokisimamia ni kuhakikisha kwamba tunamaliza hizi ajali. Serikali ya awamu ya tano haiwezi kukubali kuona Watanzania wanaendelea kufa kwa sababu ya ajali za barabarani. Mimi natangaza vita kali. Na hii vita itakuwa ni endelevu na itakuwa ni ya kudumu. Na hii vita haitamwacha dereva ambaye hatafuata sheria. Nitamtafuta kwa njia nyingine yote hii. Nitakuwa barabarani muda wote na watendaji wangu wote tutakuwa barabarani. Kuhakikisha kwamba anayevunja tu sheria anachukuliwa hatua pale pale. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo.